Atongoria matiganite matongoretio ni munini wa County Commissioner mwena wa Baringo ya muhuro Job Nunda ni matogeretie thirikari ni guteithĩrĩria hari waki wa barabara eno makiuga ni guteithĩrĩria aikari kugacirithia mihango yao. Mimi nachukua nafasi hii kwanza kushukuru serikali. Natoa shukurani zangu nikiwa mchumbe wa Baringo Kusini, Baringo South, nikisema asanteni serikali kwa kurudisha kasi hii ya barabara ya Karandi Mochongoi Marikat Road. Nasema shukrani sana. Oho, atongoria aya ni moritie gikundi kiria kihetwo kandarathi ya waki wa barabara citiganite kiria nikio SBI International kuingĩrĩria mbeũ njĩthĩ hari mihango eno ya waki wa barabara. SBI ni yetu sisi wote, ni kampuni ambayo inatumikia ikifanya kazi ya serikali. Wamepewa hiyo jukumu na serikali watengeneze barabara. So hao watu ni wenzetu. Na nataka niombe leo kwamba tushikane tuwe kitu kimoja. Mũmbunge wa Baringo ya muhuro Charles Kamuren augete waki wa barabara eno no guthie na mbere kuona mwene kandarathi eno ndagereirwo gukorwo na ciĩgwatio oro ciothe amu ni muhe kĩgĩna kĩrĩa gĩbataranĩtie ũguo kũria aikari kũgĩa na wetereri nginyagia waki ũyũ ũrĩkĩrĩre. So hakuna wasiwasi ya kusema barabara itakwama. Najua barabara inakwama kama hakuna budget. Na budget sio ati kwamba ni kupika kilele nje. Budget inapangwa katika serikali kuu Nairobi. Na budget inakuja katika bunge la kitaifa. Na ni sisi ndio tuna approve wachumbe wa taifa. Na tuli approve, na nataka nihakikishie nyinyi wakaaji wa Baringo South kwamba pesa ya hii barabara sasa zimeingizwa katika budget ya taifa, na sioni wasiwasi yeyote. Na hata na nyinyi raia nataka niwaombe muwe na imani hata na sisi. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV, Jetagwo Wangui wa Wanyoike.